katika dunia iliyoja tabu nyingi, matatizo ya kila aina yanamsonga mteule. Ndugu dada ule mewaona maisha, maushida zinapokuandamia, kimbilia msalabani, kutana na Mwokozi pale. Wakati umejaa taabu, tufani na dhoruba nyingi, nawe msafiri kaza mwendo, angalia ng'ambo ya pili. Ndugu dada ulemewapona maisha, au shida zinapokuandamia, kimbilia msalabani, kutana na Mwokozi pale. Ujumbe wa ndugu Branham umefunua siri zote. Dunia imejaa maovu, kukute pa.